Yesu asifiwe sana mtazamaji wa Singida Gospel. Ni siku nyingine tena tupo na wageni wetu katika interview za Singida Gospel. Na moja kwa moja leo tumetembelewa na band ya The Brothers. Na hawa ni watu wazuri kabisa na ni makaka ambao wameamua wao kumtumikia Mungu na kumwimbia Mungu. Na siku ya leo tuko nao hapa, wataelezea kwa nini wao wameamua kwa The Brothers na kwa nini wao wanamtumikia Mungu kwa namna hiyo. Na moja kwa moja tu tuseme, kaa karibu na Singida Gospel. Kama hujasubscribe channel yetu, bonyeza kwenye kengele hapo. Alafu kenda Instagram kule utaandika tu Singida Gospel TZ, Facebook page pia Singida Gospel TZ. Ni mimi mtumishi wa Mungu, kiongozi wa ibada, Mr. Aidan Vivi. Karibu kwa na sisi katika kipindi cha leo. Baba tunalitukuza jina lako wewe. Baba tunalitukuza jina lako Yahweh. Baba tunalitukuza jina lako Zambe Mesia. Baba tunalitukuza jina lako wewe. Baba tunalitukuza jina lako Yahweh. Baba tunalitukuza jina lako Zambe Mesia. Baba tunalitukuza jina lako wewe. Baba tunalitukuza jina lako Yahweh. Baba tunalitukuza jina lako Zambe Mesia. Ninashangilia kuwa ndani yako wewe. Kuna jambo la kukushinda Baba. Kuna jambo la kukushinda Baba. Baba tunalitukuza jina lako wewe. Baba tunalitukuza jina lako Yahweh. Baba tunalitukuza jina lako Zambe Mesia. Asante sana. Ni katika interview za Singida Gospel na siku ya leo tupo na The Brothers Band na hawa mnavyowaona ni waimbaji na inaweza kuwa sio mara ya kwanza kuwaona na ni watu ambao wanatumika katika mkoa wetu wa Singida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini uko unaimba afu mic umeweka hapa hivi? Yaani kwa nini mic mnaweka hapa hivi? Amweke kama mimi sijui Ani kwa kawaida tunaimba kwa muda mrefu. Yes. Kwa kawaida brother wana punch. Hakika kama mimi atasikika peke yake. Okay. Kwa ni kwenye swala la equalize tu. Sasa ndo msogeze hapa. Si unaweza kaimbia taratibu. Kwanza kuna ulazima wote kuweka hapa au kuna utaalamu wote? Utaalamu ndo huo, unapoweza kupunguza sauti ili usisikike.
ni tofauti na unapoweza kuweka mic mbali ili usikike kwenye chombo cha muziki kinachotoa muziki, yani kama speaker. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Ningependa kufahamu utambulisho wenu, wewe ni nani kwenye hii bendi, na wewe pia ni nani kwenye hii bendi? Yes. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa David Charles, ni mwenyekiti wa kikundi hichi The Brothers Band Singida. Okay, wewe ndio mwenyekiti wa kikundi hiki. Yes. Asante sana. Tutakurudia tena mwenyekiti. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina yangu naitwa David Jacob. Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ila ni mwanakikundi pia wa Brothers Band. Amen. Sawa. Tuendelee. Karibu brother. Kwa majina naitwa Johnny Asheri Kilomo. Ni mwimbaji wa The Brothers. Ndio. Nikajua sasa hivi utaweka mic hapa. Yaani kwenye kuongea. Hapana, hapa ninaongea. Asante sana. Ndio. Twende kwa brother pale anayecheza kinanda. Kwa majina ni Alfred Francis Kiligiti. Wanapenda kuniita mtu mweusi. Ninaimba sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Okay. Ni kwa neema ya Mungu tu. Okay. Ninatumika katika kundi hili The Brothers Band, lakini pia ni mlezi wao. Ukiangalia basi unaona mimi ndo mzee peke yangu. Bado vijana. Kwa hiyo mimi ni mlezi tu. Asante sana. Tuanzie hapo. Naam, karibu. Tuanzie hapo kwako kwamba hii crew ina wanabendi wangapi? Hawa ni baadhi tu ya wahusika. Okay. Sawa, kwa sababu ya changamoto ya shughuli za hapa na pale, sisi ndio tumepata nafasi ya kufika hapa. Okay. Lakini kwa uhalisia tuko watu 9. Mpo 9. Yeah. Asante sana. Naomba nizungumze na mwenyekiti. Mwenyekiti, hongera kwanza kwa kuwa na bendi nzuri kiasi hiki. Asante sana. Na nategemea vitu vizuri zaidi vitaenda kuzungumzwa hapa. Mtazamaji anayetazama Singida Gospel ataenda kuvifahamu. Nataka nifahamu baadhi ya vitu. Kitu cha kwanza tumeona mlezi kwa mpango wako wewe kama mwenyekiti ambao unalizungumzia bendi. Mnataka muishie hapo 9 au mnahitaji wana bendi wengine? Sisi kama wana kikundi cha Brothers Band tunatamani tuongezeke ili bendi iendelee kukua zaidi. Hatutamani tubaki kama tulivyo. Lakini tunatamani wengine pia ambao wanawishi kuungana na sisi. Okay. Ili tuendelee kuifanya kazi ya Mungu ili pia bendi ikue zaidi na zaidi. Utofauti wa kwaya na bendi ni nini? Tofauti kwa sababu hapa nyuma umesema unahitaji watu wengi, muongezeke. Hebu nipo utofauti wa bendi na kwaya. Hamna utofauti sana kati ya bendi na kwaya. Okay. Lakini pia inategemeana tu na nizungumzieje hapo. Turudishie hiyo swali ya nilimlezi. Asante. Tunaweza kuongeza watu kwenye kundi hili, lakini si kwa kiwango hicho kikubwa sana, kwa sababu tunajua kwenye bendi sifikiri kama inahitaji watu wengi sana. Nafikiri tukipata watu ambao watasimama kwenye vyombo vya muziki, tukapata watu ambao watasimama kuimba, inakuwa inatosha, kwa sababu tunaweza kuwa na crew ya watu 40 lakini wakawa sio productive. Sasa sisi sio kwaya sauti ya kwanza tunakuta wako karibia watu 10-15, sauti ya pili 10-15, sauti ya tatu 10-15. Kwa hiyo kwaya inaweza kucomprise karibia watu 40, 50, 60, lakini bendi sifika kama tutahitaji watu wengi sana. Tukipata tu crew ambayo itakuwa inafanya muziki inatosha. Tukipata waimbaji kadhaa inatosha. Yaani hata wasizidi watu. Nafikiri idadi kubwa inaongezeka kwa sababu ya watu wa muziki. Okay. Kwa sababu ulimwengu umekimbia kasi, si ndivyo? Yeah, tunatazamia kwamba tutoke kufanya muziki wenye playback tuingie kusimama kuimba live. Hayo ndio makusudio makubwa. Sasa tukisema tukose watu wa kufanya muziki itakuwa ni changamoto, maana yake haitatusaidia kuweza kupiga hatua moja mbele. Okay. Kwa nini mmeamua kujichagua nyinyi The Brothers? Si kana kwamba tumeamua kujichagua, ila Mungu ndo ametuchagua. Naam. Kwa nini msona mchanganyiko mkaamua kujiweka nyinyi The Brothers?
Unaposema mchanganyiko unakuwa na maana gani? Yaani kwamba msichanganyikane na wakina dada, wakina mama, kwenye band. Unasikia utiririke sasa. Mtumishi wa Mungu tiririka. Kumbe lengo ni kina dada. Kwa nini hawapo kwenye hii crew? Ni kweli wakina dada ni watu muhimu sana. Na sisi tunathamini sana uwepo wa kina dada. Lakini sisi tumeona tusimame kwanza wanaume. Tutakapowahitaji basi watapata nafasi, ila kwa sasa tusimame kwanza wanaume. Kwamba mtakapowahitaji sina jina linabadilika ama litakuwa lile lile? Hapana, nafikiri kwamba itawezekana kubadilika jina, maana kama safari tumeianza, si ndivyo? Tumeanza kupandisha mlima, si ndivyo? Tutapanda, lakini sifikiri kama itaturudisha nyuma kusema kwamba sasa tutoke kwenye The Brothers tuite Jerusalem Band. Okay. Sifikiri hilo. Na kama tunastiki kwenye hicho kitu cha The Brothers, maana yake still itaendelea kuwa The Brothers only. Sawa. Hatutahitaji tena dada kuingia kwenye hii crew. Aha. Naam. Asante kwa kuwa umeigeuza kauli yako ile ulizungumza awali. Pia nataka tufahamu kitu kimoja. Ndio. Na nyinyi mmeanzisha bendi hii. Ndio. Ina muda gani? Bendi hii ilianza tangia mwaka 2023 mwezi wa 10. Yes. Na sababu ya kuanzisha kitu hiki, for the first time tulikuwa na ibada ya sikukuu ya wanaume kwenye kanisa letu pale Moravian. Tukakata hapa na pale tukasema twende studio. Tulipokwenda studio tukarekodi huu wimbo. Huu wimbo tumerekodi 2013, sio jana wala juzi. 2013 tukarekodi. Kwa mara ya kwanza tuliimba kwenye hiyo sikukuu ya idara ya wanaume kwenye kanisa la Moravian. Kwa sababu sisi kwenye kanisa la Moravian tuna hicho kitu. Tuna sikukuu ya idara ya wanaume. Okay, umesema bendi imeanzishwa 2023. Ndio. Alafu wimbo umerekodiwa 2013. 2023. Mtazamaji wa Singida Gospel, ni 2023. Naam. Ndio? Kabisa. Okay. Sasa tutegemee nini kutoka kwa Brothers? Kwa sababu naona ninyi mna maono tofauti. Na mmoja wapo ya maono ambayo umeanzisha ni kutokana na hiyo ibada ya wanaume. Kwa hiyo mkaona kama mkianzisha band kuna kitu fulani mbele mtafanikiwa. Unaweza mkatuambia maono yenu ni nini? Nafikiri wakati tunaanza hichi kitu, kwanza hatukutegemea kwamba itakuwa na mapokeo ya namna ambavyo ilipokelewa. Okay. Maana yalikuwa ni mawazo ambayo tusema bwana tuende tukafanye siku ya ibada ili jambo lifanye nini? Liishie hapo. Lakini baada ya kufanya siku hiyo ya ibada, watu wakapenda, unaona, lakini pia wakatamani kuona nini kitaendelea. Hapo kwenye kutamani nini kuona kitaendelea, basi tukafikiria kwamba okay, tumefanya audio peke yake, tufanye video. Basi tukajipanga hapo, tukafanya video mwaka jana mwezi wa 12. Yes. Lakini sasa maono yetu ni kuona ni kwa namna gani tunaweza kupiga hatua moja mbele. Kwa sababu hatuwezi kuwa stagnant kwamba tukawa pale tu kwamba The Brothers Band tunalo tu jina na wimbo mmoja, hapana. Tunatamani kuona wimbo wa pili, kuona wimbo wa tatu, kuona wimbo wa 4, lakini lengo kuu ni kumhubiri Kristo. Hilo ndio lengo kubwa. Hakuna kitu kingine cha ziada. Kwa maono yetu ni kumhubiri Kristo kwa namna yoyote ile. Iwe mvua, iwe jua, ni kumhubiri Kristo. Asante sana. Umezungumzia kwamba mapokezi yenu yalikuwa mazuri zaidi. Naam. Mnauona wapi mziki wa band katika mkoa wetu wa Singida? Kwa sasa ninaona bado uko nyuma sana. Kwa sasa bado uko nyuma, kwa sababu nikianza ku count down hapa kwamba tuna bendi ngapi hapa mjini, ilianza bendi moja ilikuwa inaitwa Jerusalem Band, na nayo ilikuwa kwa kanisa la Moravian. Ikaenda mwisho wa siku ikatawanyika. Sijajua kwenye makanisa mengine, sijasikia sana habari za bendi. Kuna bendi ilikuwepo pale kanisa la Anglican, ikaenda na hiyo siku hizi tena haisikiki. Kwa hiyo kulikuwa na tendency ya zinakuja zinapotea. Lakini kuwa na bendi kwenye kanisa sio jambo baya. Unajua makanisa mengi yana changamoto hiyo kwamba kwa nini waanzishe bendi, si ndivyo? While kuna kwaya, tuchukulie kwa mfano KKT pale kuna kwaya karibia 4. Kama sio 4 karibia 5 pale, si ndivyo? Yes. Lakini huwezi kukuta pale KKT wana bendi yao pale. Mimi sijasikia, sijui kama wewe ndugu yangu umewahi kusikia. Sijasikia, lakini sisi tumeamua kuanzisha hii, labda na wengine wapate nafasi ya kujifunza kwetu
kwamba okay, kumbe hili jambo linawezekana kwenye makanisa, lakini na viongozi wa makanisa waruhusu, kwa sababu lengo letu sio kwenda kufanya mambo ya hovyo. Lengo la kuanzisha jambo hili ni kutangaza neno la Mungu, kumhubiri Kristo, ili watu waweze kuokolewa na kumjua Mungu yupo, kujua kwamba Mungu yupo na anafanya kazi na anaendelea kutulinda nyakati zote. Okay, tuishie hapo ulipozungumzia au tuendelee tulipo yani ulipokuwa unazungumzia kwamba kuna baadhi hatuzungumzi. Sasa unaweza kusema hii kanisa tu lenyewe ni kwaya tu, haturuhusu huduma ya nini ya bendi. Sasa kitu gani kifanyike katika mkoa wetu wa Singida ili tuweze kujikwamua hapo? Nafikiri jambo la kwanza ni uelewa. Watu tukishakuwa waelewa tunaweza kufanya vizuri zaidi. Okay. Changamoto kubwa ni mapokeo, si ndivyo Yes. Kwamba labda bendi ikiwepo inakuwa kwanza bendi unajua tunakuwa huru hatupo under supervision, si ndivyo? Tunaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Tukasema okay, tutakuwa na ziara Dodoma kwa wiki 2. Tutaondoka, tutakwenda, tutafanya na tusiasili shughuli zozote za kanisa. Sawa sawa Yes. Kwa hiyo makanisa yaone kwamba bendi sio jambo baya kuwepo ndani ya kanisa. Na wachungaji, maaskofu basi wajitahidi kuhimiza, kwa sababu ni heri kuwepo na vijana wanaimba nyimbo za injili hapo kanisani kuliko kukutana na vijana wako nje kule wanapiga sangolo. Sawa sawa Sifiki kama inakuwa ni jambo zuri, si ndivyo? Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa viongozi wa makanisa, maaskofu basi waweze kuruhusu jambo hili liweze kufanyika ndani ya makanisa. Asante sana. Mwenyekiti, ni mikakati gani ambayo umeiweka katika crew yako hii The Brothers Band? Mkakati wa kwanza ni tunatamani kuongeza nyimbo nyingine, lakini pia turekodi audio za kutosha, lakini pia tufanye video. Yes. Na kingine pia na sisi tuingie pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ndo muziki ambao unataka kufika huko. Lakini pia jambo lingine tunatamani tupate support pia kwa watu mbalimbali ili kikundi kiendelee kukua. Lakini pia jambo lingine inatosha kabisa. Niko na jamaa yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mara ya kwanza unajiunga The Brothers au mnatambulika kama The Brothers, wewe kwako ulijisikiaje? Najisikia vizuri sana. Hebu tuelezee ulikuwa unajisikia vipi, yani ile vizuri vipi? Kama nilivyosema awali, mimi namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Yes. Ndio kanisani kila mmoja ana sehemu yake. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Brothers imekuja kama maboresho fulani hivi. Mimi naimba kwaya. Okay. Kwaya Singida Moravian. Kwa hiyo tulikuwa kwa muda mrefu naweza nikasema tulikuwa na changamoto upatikanaji wa watu kipindi cha mazoezi, hususan wa kina dada. Okay. Kwa hiyo sasa wakati tukija zoezi tunajikuta tuko hivi. Ndio maana nilipokuja kama alivyosema mlezi hapo kipindi cha sikukuu ya wanaume, tukafanya kitu ambacho bila wadada, na mwisho siku katokea kitu ambacho kikaonekana ni kizuri zaidi kuliko watu walivyotarajia. Unajua tukishajua kwamba kimba wanaume na wanawake ndio kitu kinakuwa kizuri. Kwa tulivyoimba wanaume tukaingia studio tukatoa wimbo, lakini wimbo kapokelewa vizuri. Kwa hiyo nikaamini kwenye kama mimi mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya mimi kukua pia. Unajua kujifunza kuishi. Kwa hiyo tunapokaa kama bendi tunatofautiana uwezo, tunatofautiana ujuzi kuhusu uimbaji na experience pia. Ndugu zangu wameimba kwa muda mrefu, kwa hiyo kama kizazi tuseme kama kinachokuja kuna kitu kimepandikizwa ndani yangu kwamba kuimba sio lazima muimbe kwaya. Unaweza kumtumikia Mungu kwa solo mwenyewe, ukaimba binafsi au tukafanya bendi kama hivi. Kwa upendo wangu imenisaidia sana. Asante sana. Na tunataka tufahamu kitu kimoja pia kutoka kwako. Naam. Toka umeanza kutumika, kuna faida gani ambazo umezipata katika huduma yako? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Faida ni nyingi. Lakini cha kwanza mimi naweza nikasema bila aibu. Kwa kweli kumtumikia Mungu kuna faida. Kuna sehemu unaingia, namna unavyopokelewa, unavyotreatiwa, unaona kabisa mimi si stahili. Unajua mtumishi wa Mungu
msikilizeni. Yes. Unakaa sehemu umekaa na maaskofu, unakaa kwa mfano kama juzi nilipata nafasi ya kuhudhuria ni kama semina ya mafunzo elimu ya dini kwa elimu ya uraia kwa viongozi wa dini. Nilichaguliwa pale kanisani kama mwakilishi wa vijana. Hongera sana. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa huko askofu, huko shehe mkuu Singida huko. Naam, sasa nikasema mimi mbona hapa sitaki kuwa hapa, lakini kwa vile kwa Mungu niye mtumikia unafika sehemu ambazo unaona kabisa haustahili. Lakini mwisho wa siku pia unajua vijana mtaani tuna picha tofauti. Yes. Tulivyoliva mtu anaweza akakuona wewe alivyo anasema huyu muhuni huyu. Lakini namna anavyokuona lakini anakukuta kanisani unaimba, mikutano ya nje barabarani, sokoni unaimba nje. Watu wanasema kuangalia wanasema kumbe muonekano sio kitu. Kwa hiyo kuna kitu kipo ndani. Kwa hiyo Mungu anazidi kukuinua. Kwa hiyo mimi faida ziko nyingi sana. Okay. Kitu cha mwisho ninakuuliza. Asante. Mionekano yetu sisi watu tuliookoka na mionekano ya nje ya watu ambao wameokoka kuaje hapa watu kutufahamu kama sisi tumeokoka? Ni mazoea au mpaka watu kute kanisani? Hapana. Au labda mpaka leo mtu anikute Singida Gospel. Mimi nimeokoka jamani. Na ninasali kwa mchungaji Eliud Maumbuka. Amina, yes. Amina. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekiona na nimekiexperience, nimekutana nacho sana. Ni namna ambavyo watu wako huko nje wanavyojua kuhusu Kristo. Kwa hiyo mpaka kukuta umekula suti, foyongo imenyoka, umechana nywele nini, wanajua huyu ndo anamhubiri Mungu. Kwamba huyu ndo kaokoka, lakini sio. Kuokoka ni mtu ndani. Kwa hiyo mtu akikuona labda kama hivyo umevaa kepu, ndevu, anajua huyu muuni. Lakini kumbe sio. Ni ile huduma unayofanya, ile Mungu ambaye yuko ndani yako. Vijana tuna safari ndefu sana. Asante sana. Hebu mpatie ndugu yangu hapa punch. Brother. Naam. Kwenye video umeonekana. Ndiyo. Ulijisikiaje kuonekana kwenye video hasa ya wimbo wenu wa The Brothers? Nilijisikia vizuri kwa sababu sio mara yangu ya kwanza. Kwa niliona ni wakati huu, yani wakati huu ambao ninaufanya sasa tofauti na wakati niliofanya. Niliamini tutafanya vizuri kwa sababu sijashtuka. Ndio. Yani lakini yani umeona kawaida tu. Ni kawaida. Kumbuka The Brothers ina nyimbo moja na ina video moja. Lakini mbeleni mnapoelekea kuna watu wataongezeka. Wewe kwako sasa kama mwanzilishi unalizungumziaje hilo ama unajisikiaje? Au na kitu gani ambacho unataka ukizungumza? Kwa kweli najisikia furaha. Kwa kuwa mawazo nia ilikuwa kufanya audio, baada ya audio kufanya video. Na nimefurahi kwa sababu tumefanikiwa kufanya video. Ndio. Watu pale kanisani kwako wanakutambua wewe kama nani? Wananitambua kama John, muumini na mwimbaji wa Singida Moravian Choir na mwenyekiti msaidizi wa kwaya ya Moravian ya Singida Moravian Choir. Ndio. Okay. Sawa. Brother, jambo la mwisho ambalo nataka nifahamu kutoka kwako. Unawaza nini kwenye akili yako au una picha gani kwenye akili yako kuhusiana na kundi lenu hili? Yaani mbeleni kule unawaza kitu gani? Au yani mimi najua tu The Brothers kuna namna fulani hivi lazima tutakuwa hapa Singida, au kama vipi hapa sisi tunafunika Singida nzima. Unajua pia kufanya vizuri sio dhambi. Yaani kusema sisi tunafanya vizuri zaidi ya sio dhambi. Sawa? Yes, ni namna mmoja wapo ambapo sasa wewe unajionaje? Imani yangu mimi. Kwanza Mungu. Alafu sisi. Tumtangulize Mungu. Mungu ndio anafanikisha yote. Tunatamani kufika juu zaidi. Kufahamika zaidi. Yaani sisi tuwe wa mfano. Inatosha. Watu wanataka wawe wa mfano. Yaani unatazama hapa uchukue vitu kutoka kwao. Na turudi kwa mheshimiwa baba maono mwenyewe. Mlezi. Mzee kijana. Naam. Sasa unapoelekea utapewa uchungaji. Utakuwa mchungaji. Tunaona waimbaji wengi asilimia kubwa wanapoelekea wanakuwa wachungaji. Unawezaje kulilea hili kundi?
Kwanza hawa wote ni watu wazima, unaona? Watu wazima hawa wote na wanajitambua. Unajua mtu ukishajitambua unaweza kusimamia mambo yako, si ndivyo? Ndio. Yeah, sasa kwa watu wazima kama hawa, huyu brother ameoa na mke na mtoto, brother ameoa na mke, bado tutakijana tu hapa. Na yeye tunampambania ili apate jiko. Kwa hiyo hawa ni watu wazima, si ndivyo? Kwa hiyo kuwasimamia ama kuwaongoza sifikiri kama ni jambo gumu sana. Kwa sababu wanatambua wanachokifanya, wanajua kile ambacho nini wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kazi yangu kubwa mimi ni kuwaweka pamoja, yani ule umoja wetu usipotee. Sawa sawa. Ushirikiano wetu mstari wa mbele. Kwamba yaweza kuwa si kwa sababu tu tunaimba, hata kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani na uimbaji. Kwamba let's say mmoja kati yetu amepata changamoto, basi sisi wote tutasimama katika hiyo changamoto. Kwa sababu tuko katika crew moja. Tutasimama wote na yule mtu ambaye amepata changamoto mpaka tuone kwamba tunafanikisha ni kwa namna gani sasa tunafanikisha hilo jambo liweze kuisha na kuwa sawa. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja hapa anajitambua na anajua nini ambacho anakifanya. Okay. Mpango wenu wa kujitangaza katika mkoa wetu wa Singida upoje? Mpango wa kujitangaza kwanza, platform ya kwanza ni hii tu kwa hapa Singida Gospel. Yeah, hii nafikiri kwa mkoa wetu wa Singida ndio namba 1. Kama wewe unapinga shauri yako, ila Singida Gospel ndio namba 1. Nyingine zitafuata huko nyuma, hata kama zipo zitafuata huko nyuma, ila Singida Gospel ndio namba 1. Lakini tuna kwa ulimwengu jinsi ulivyo sasa hivi, hatuwezi sisi yani swala la dini la uimbaji na dini hatuwezi kupingana na mitandao ya kijamii. Ndio. Yani mitandao ya kijamii pamoja na dini bumper to bumper. Si ndivyo? Kwamba platform zote za mitandao ya kijamii tunatakiwa tuingie huko. Okay. Yeah, tunatakiwa tuingie huko. Kuna namna ambavyo huwa inatokea, kuna baadhi ya watu wa kwaya hii na kwaya hii zitaki kuchangamana. Lakini mitandao inanikutanisha pamoja. Hili jambo unalizungumziaje? Mitandao ni jambo jema sana. Yes. Mimi ni mnufaika wa hilo. Sawa? Yes. Mimi ni marafiki wa kwaya nyingi ambazo sio za hapa Singida. Kwa sababu mimi pia ni mwanakwaya, yani ni mwenyekiti wa kwaya Singida Moravian Choir. Sawa? Ndio. Kwa hiyo ni mnufaika wa mitandao ya kijamii. Nina mahusiano na kwaya mbalimbali tofauti. Lakini kitu kilichotukutanisha ni mitandao ya kijamii. Okay. Kwa mfano kwaya ya Edeni Arusha, wale mimi nina mawasiliano nao. Sijui Nyakato Mwanza nina mawasiliano nao. AIC Tabora nina mawasiliano nao. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu tu ya mitandao ya kijamii. Si kana kwamba tumewahi kukutana sehemu tukakaa tukazungumza na hapana. Ni mitandao ya kijamii. Kwa hiyo inatusaidia sana kuweza kufikisha habari ya neno la Mungu sehemu kubwa. Okay, kwa sasa nyewe mnapatikanaje? Ni The Brothers Band. Yeah, na platform zenu kwamba kwa sasa tupo YouTube kwanza, tumeanza YouTube ndio tuna The Brothers Band. Kwa hiyo ukiingia YouTube ukisearch The Brothers Band unaweza kuona wimbo wetu vizuri kabisa. Sasa tunaelekea tunataka tupate account ya Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Okay. Yeah. Asante sana. Mimi niwashukuru kwa kufika katika studio za Singida Gospel, na jambo lingine mmekuwa ni watu tofauti na ninyi ni watu wa mfano. Sasa hebu tuombe, wewe kama mlezi, hebu toa neno moja kwa bendi zote, haijalishi ziwe la makanisa fulani katika huduma hii tunayoifanya. Asante sana. Nafikiri mimi neno langu kubwa, kitu cha kwanza ni kumtanguliza Mungu katika kila kitu tunafanya. Sahihi. Tukimtanguliza Mungu, haya mengine yote yatakuja tu. Hilo ndio neno la kwangu kwa bendi zote na waimbaji wote walioko mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Kitu cha kwanza ni Mungu tu. Kitu cha pili ni Mungu. Kitu cha tatu ni Mungu. Mengine yatakuja nyuma. Okay. Mmeshaanza kupokea mialiko? Tulipokea mwaliko, tulipata mwaliko nafikiri kwenye kanisa la FPCT Makiungu. Bado tuko kwenye mazungumzo. Na jamani, sisi hatutaki fedha zenu. Sisi tunakuja kufanya huduma. Kabisa. Nikajua mnalipwa. Hapana. Sisi tunafanya huduma. Hii ni huduma ya Mungu. Lakini kwa sababu kama tutahitaji kulipwa, sasa sifiki kama tutakuwa tunamtangaza tu Kristo. Yes. Sawa. Sisi tunakwenda tutafanya huduma. Wewe ukiwiwa kutusupport, hiyo sasa inabakia kuwa wewe na Mungu wako. Lakini si kana kwamba umetuita sisi tukuambia bwana
tanguliza kwanza advance. Hapana. Hicho kitu hakipo. Sisi tukiitwa sehemu yoyote tutakwenda kufanya huduma. Okay. Milango iko wazi. Sawa, kuna jambo moja mlizungumzia hapo kwamba mmepata mwaliko ambao bado mnauchakata wa FPCT Makiungu kule. Yeah. Na ninyi ni Moravian. Hamjawahi kupata shida hapa katikati kwenye michanganyo ya makanisa? Nilitangulia kusema pale jana kwamba tunapokuwa bendi sifikiri kama inatubana kwa kiwango hicho. Yaani sisi tunapotaka kutoka kanisani kwenda kufanya huduma sehemu, hatuhitaji kuandika barua kwa mchungaji kwamba tunaomba tuende sehemu fulani. Hapana. Sisi ni bendi, tunajitegemea. Labda ni kumpa taarifa tu kwa sababu ni mlezi wetu. Baba, sisi tutatoka Jumapili, hatutakuwepo. Kwa maana hiyo nyinyi mlinki na kanisa. Kanisa ndio linalotulea. Hatuwezi kusema kwamba atulinki na kanisa. Hapana, kanisa linatulea. Si ndivyo? Lakini tunapotaka kutoka kwenda kufanya huduma, kwa sababu sisi ni bendi. Unajua bendi na kwaya ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano tukichukulia, mimi ni mwenyekiti wa Singida Moravian Choir. Yes. Sawa? Yes. Kwaya yetu inapotaka kutoka pale kanisani, tutampa taarifa mchungaji. Si ndivyo? Lakini mchungaji hatatoa maamuzi ya sisi kutoka. Ataitana na baraza lake la wazee wa kanisa, watakaa, watajadiliana, watatoa go ahead. Kwa mnaweza kuwa mnataka kutoka na mkazuiliwa msitoke. Lakini sasa sisi ni bendi, si ndivyo? Tuko chini ya mwamvuli wa kanisa la Moravian. Sawa sawa. Yes. Lakini haituzuii sisi kwenda kufanya huduma sehemu nyingine. Sijui kama ninaeleweka hapo. Mmemuelewa Mimi nimekuelewa. Na watazamaji pia wamekuelewa. Asante sana. Jambo la mwisho mimi niwatie moyo tu kwamba hii safari ni ya Mungu na kila mnachokifanya ni cha Mungu. Yeah. Na kupitia Singida Gospel mtapata mialiko mingi sana. Amen. Na tofauti na hivyo tu pia sisi kama Singida Gospel tutawatumia sana. Na zaidi ya yote wekeni nguvu, fanyeni vitu ambavyo vinampa Mungu utukufu. Amen. Na kizuri hawa watu wamejiweka wazi kwamba sio watu wenye kubana. Wao ukiwaalika kanisani kwako wanafika. Ukiwaalika kwenye tukio lao namna ambavyo nyinyi mtaongea. Hawahitaji pesa yoyote. Na niwashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana. Asanteni kwa kufika leo. Labda kama mna neno moja mwenyekiti la kuambia watu wa Mungu hawa wanatutazama. Mimi nipende tu kuwashukuru. Nianze pia na wewe kukushukuru wewe kutuita mahali hapa. Lakini pia nipende kuwashukuru na watazamaji ambao wamekuwa pamoja nasi. Lakini pia tunawaomba waendelee kutusapoti sana na sana kwa sababu kikundi ndio kichanga kimeanza. Kwa hiyo tunahitaji sana support zao ili huduma ya Mungu iendelee kukua. Asanteni sana. Na mtu akitaka kujiunga na anafanyaje? Inaweza kuwa kanisani kwenu pale pale ama mnapokea na watu wa nje? Inaruhusiwa hata mtu wa nje. Okay. Lakini pia jambo hili ningependa mlezi aliongelee vizuri zaidi. Mlezi bwana. Kuna mtu hapa amependa machokifanya, nataka join na nyie. Inakuaje? Nafikiri kwanza ni kukutana na wenye kikundi, si ndivyo? Founders, si ndivyo? Nafikiri ukikutana nao hakuna inayoshindikana. Ni kukaa mezani tukazungumza tu. Kama ni kukaa mezani tukazungumza, kama utaendana na zile taratibu ambazo sisi tumejiwekea kwamba kuna 1 2 3 4 5. Kama utakidhi yale masharti na vigezo basi. Okay. Lengo si ni kumtukuza Mungu brother. Lengo ni kumtukuza Mungu. Ni sawa? Ndio. Ni sawa kabisa. Mimi niwashukuru tena kwa mara nyingine tena. Niseme tumefika mwisho wa interview yetu pamoja na The Brothers. Na kadri tunavyozidi kwenda mbele tutafanya zaidi pamoja na hawa watumishi wa Mungu. Pia wameachia video yao ipo YouTube kwa jina gani? The Brothers. Wimbo unaitwa Mesia. Ni wimbo moja mkali sana. Hawa jamaa usione hivyo wamefanya vizuri sana. Na ni moja ya video nzuri sana ambayo imefanyika katika mkoa wetu wa Singida. Na zaidi ya yote kama hujawahi kuonaga huu muziki wa bendi unavyochezwa, ni wimbo fulani hivi. Umeanza mwanzoni na sasa hivi watamalizia pia kuimba. Imepigwa ni rumba ile ni nini ile? Imepigwa rumba moja hivi wamepiga makoti au nini tai za kutosha. Yaani ukitaka kujua tai za kutosha. Sasa kacheki hii video. Amen. Nyuma ya kamera alikuwepo ndugu yangu Kelvin, anaitwa Kevo, ndio director wetu pia wa vipindi vya Singida Gospel. Pia kwenye swala zima la sauti, unavyosikia sauti zetu zinatoka vizuri hivi, kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Bry, pia ni producer. Kwa mawasiliano zaidi
tutawaambia namba zake. Yuko vizuri kabisa, anarekodi kwaya, anafanya nini, ni master mmoja mzuri sana. Jamani, unataka useme kitu? Unataka uambie kitu watumishi? Kuna lolote mwenyekiti? Nipende tu kuwashukuru watu wote. Yes. Mike kidogo. Nipende kuwashukuru watu wote, lakini pia nipende kuwashukuru watazamaji. Waendelee kuitazama pia Singida Gospel TV. Yes. Yeah, asante sana. Asante sana.